ni huyu kijana Mjebi huyu. Na nikwambie tu kwamba mimi sikushindwa kumuua yule kijana, na kama ningelitaka kummaliza ningemmaliza ndani ya sekunde hii moja tu. Kwa sababu yako wewe una urafiki na dada yake. Hicho ndicho kilichosababisha mpaka mimi nimemsamehe yule kijana, mpaka leo siwezi kumuua. Lakini sasa huko anakoelekea anakitafuta kifo chake yeye mwenyewe. Ninao uwezo wa kumuua yule kijana ndani ya sekunde hii moja tu. Hivyo basi kila mnachoendelea nacho ninakiona, na ndio maana hata siku hizi ndani ufanisi wako umekuwa mdogo sana, mke wangu. Zile raha nilizokuwa nikizizoea sizipati tena kwa sababu ya huyu kijana aliyekuja katika kijiji chetu. Mke wangu, huyu kijana anafika mbali sasa. Mimi nadhani hayo ni mawazo yako tu, wala hamna kitu chochote kinachoendelea. Mawazo yangu, mke wangu, siku zote barua ya moyo husomwa kwenye paji la uso. Mimi ni mtu mzima na yaona mengi, lakini pia nakuona mara kwa mara unapokuwa unasimama naye. Ni wazi tu kwamba huyu kijana anakutongoza. Sina hakika kama na wewe tayari umeshaanza kumkubali, lakini kwa hizi dalili ninazoziona humu ndani ni wazi tayari umeshaanza kulegea na maneno yake. Mke wangu, wewe ni wa thamani sana kwangu katika maisha yangu, na ndio maana nakupambania sana mke wangu. Hivi unajua kwamba tayari walishakufunga hata kizazi na wanatamani kukuua hata leo? Lakini mimi mume wako, kwa sababu nakupenda na mimi nina nguvu, ndio maana nakupambania mke wangu. Nilijua tu. Unadhani mimi ni mpumbavu? Nilikaa kimya kwa sababu nilikuwa najua nini nakifanya. Sijakurupuka. Nilikutana na yule mchepuko wako. Hayo alosema hapa naye kasema vile vile. Sikiliza nikwambie mke wangu, yule mimi sio mwanamke wangu, na wala sina hata chembe ya mahusiano naye. Isipokuwa usichokujua ni kwamba yule mwanamke mimi nilitaka kumuoa kabla ya kukuoa wewe, lakini baada ya kukupata wewe niligairisha swala la kumuoa. Na ndiyo maana hiyo vita yote unayoiona inaendelea ni kwa sababu hiyo, lakini sina hata chembe ya mahusiano naye katika mahusiano ya kimapenzi, ila tu ni mshirika wangu katika chama chetu hiki cha usiku. Tukirudi katika hili swala ambalo limesababisha mimi na wewe tukae kikao hapa ndani kwetu, mke wangu, mwambie huyu kijana aache kukufatafata. Wewe ni mke wa mtu. Anachokifanya ni ukosefu wa adabu. Hata kama nitakuwa na msamehe, lakini kitendo cha kukuchezea wewe mke wangu ni sawasawa na kumchezea sharubu simba. Kama nitamuona tena akikufatafata, nitamuua mbele ya macho yako. Hivyo basi kaa naye mbali tena, na yeye umwambie akae mbali na wewe, mbali sana. Azna, mpenzi wangu, naomba unisikilize basi mama. Naomba unielewe. Wewe bado uko kwenye moyo wangu mama. Haijalishi basi ndio ulishindwa kunisubiri ukaamua kuchukua maamuzi ya kuolewa. Ndio nakubali. Ila sasa hivi tayari afya yangu imerudi iko sawa. Tayari niko sawa mama. Nakupenda. Makaki, sio kwamba sikupendi. Nakupenda sana Makaki. Isipokuwa tatizo ni mume wangu. Mume wangu mimi ni mshirikina sana. Nimeogopa sija akajirudia kama ya mara ya kwanza. Hatimaye ukapoteza maisha kabisa. Kwani nakuhitaji
na nakupenda. Na ndio maana pale siku ile nilikutoa tu ili mradi uondoke. Alichukia kabisa. Lakini nakuhitaji sana Makaki. Hata niliposikia umerudi, nilitamani tuonane. Nilitamani nitafute muda tuonane. Ila ilishindikana. Lakini naomba uniachie mimi. Yote nitayashughulikia. Nakupenda Makaki. Mpenzi wangu, ulikuwa unanipenda ungenisubiri. Wewe ulikata tamaa na mimi mapema tatizo. Afu kingine mama, sijawahi kusahau siku zote za maisha yangu. Kama hapa kata nilipofuata kwako. Nimesikia umeolewa, nikataka kuhakikisha. Wewe uone upendo ndani yangu. Usijali Makaki. Nakupenda sana. Na kuhusu hayo niachie mimi. Sawa. Nakupenda Makaki. Nakupenda. Kijana, harakati zako ninazijua, jitihada zako zote katika hiki kijiji ninaziona. Sasa basi, nikuonye, kaa mbali na familia yangu, kaa mbali na mke wangu. Sababu ya mimi kukuacha ni moja tu, kwa sababu dada yako ananiheshimu sana mimi. Sikutaka nimbakishe awe mnyonge, awe peke yake katika kijiji hiki, na ndio maana nikakubakisha wewe. Lakini pia mke wangu mimi kunisihisihi sana, mume wangu msamehe yule kijana, ndio sababu mimi nikaacha kukuua wewe. Hivi unajua kwa nini baba yako alikufa? Alitaka kushindana na mimi. Na hata yule mdogo wako naye pia ukaidi wake na ujeuri wake ndiyo uliosababisha nikamuondoa mara moja kwenye hii dunia. Naona sasa na wewe unataka kuwafata huko waliko kuzimu. Kijana, yule ni mke wangu. Narudia tena, ni mke wangu mimi. Kitendo cha kumchezea mke wangu, unachezea ndevu zangu. Bwana mdogo, utawafata wazazi wako, utamfuata na ndugu yako huko waliko kuzimu. Nisikilize vizuri. Tena kwanza mimi sioni sababu ya wewe kuua, kwa sababu huwa mnanichokonoa tu ili mradi tu niwaue. Lakini sasa basi, wewe dawa yako ni hii moja tu. Wewe nitakugeuza shoga. Pale utakapoanza kulegeza vidole na kurembua macho, ndio utakapojua sasa kwamba mke wa mtu ni sumu, hafai. Lakini pia wewe ndio utakuwa shoga wa kwanza kwenye kijiji chetu. Maana hatujawahi kuwa na shoga kwenye mji wetu, lakini wewe ushoga unakunukia wewe mtoto. Kijana, kaa mbali na mke wangu. Mzasikiliza wewe, utaibeba dunia milele maishani mwako. Yaani wewe uchawi usikupe kichwa. Ungekuwa unajiweza ungeongea na mimi face to face. Sio unatumia mitungi na wewe. Vibuyu havikupeleki popote wewe, mwanga mmoja. Uchizi nini? Mke wangu, wewe mkeo hajui mapenzi. Mbona anashoboka sasa? Mbona ananifuata? Ungekuwa unampenda mke wako unampa mapenzi kaa mbali na mimi kwenye anga zangu. Sio kanitafutia uchenjeo kabisa mzee wangu. Lakini kama nimeshindwa kukuelewa wewe, mke wangu, mimi ni kaka yako wa damu, utanielewa kweli mimi nikutambia tu? Kumbuka wewe ni mwanaume wenzake, hapo mimi namdharau kwa sababu ya mimi mwanamke. Sawa, nitajaribu, lakini sidhani kama atanielewa. Nitajaribu, mimi nataka uelewe.
kwa mwenendo unaoenda nao hapa kijijini, mimi nakushauri tu ni bora tu ungeondoka, ungetuachia sisi kijiji, maana upawezi kabisa. Mwamu, nadhani umesahau kwamba marehemu baba yangu ni mzao kwenye kijiji hichi, na usichokifahamu, mimi ni mzaliwa kwenye kijiji hichi. Ni kipindi tu tumepishana kutoka mimi hapa kwenda mjini kutafuta, na kwa mimi kuamua kutokuondoka hapa ni kwa sababu maalum. Mali na mirathi ambayo ameiacha marehemu baba yangu wanaitolea macho. Sio hiyo tu, wanayatolea macho hadi maisha yetu. Kwa hiyo kivyo vyote vile siwezi kuondoka hapa mpaka nitimize nilichokifuata au ninachotaka. Aidha wanizike pembeni ya kaburi la baba yangu, na najua dada ndo alikuagiza. Mwambie atulize pressure, atulize mtori, nyama ziko chini. Kivipi? Yule ni wa kike, kwa hiyo lazima awe na wasiwasi. Anahofia tumempoteza mdogo wetu, ndio anaona mauzauza yanamzuzua. Iko hivi, mwambie awe mpole, kila kitu kinaenda sawa. Alafu nakuomba mwambie asubuhi na kikao na yeye kabla hajaenda popote. Sawa bwana shemeji, hayo ni mawazo yangu tu, ila kwa maoni yangu na ninavyokujua wewe ulivyokuwa na hasira, mimi naona tutakukosa kwenye kijiji. Siwezi kuondoka kijijini hapa mpaka nitimize na kuweka kila kitu sawa, haswa katika mirathi na haki ya babangu mzazi. Usiku mwema mwamu. Basi sawa bwana shemeji, acha mimi nikuache ndio nikapumzike. Kachembu wentofe, kachembu wentofe, kachembu wentofe, kachembu wentofe, kachembu wentofe. Vijana wangu, ndio mkuu, leo ni siku ya kutoa onyo. Kuna kakijana kamganga kamekuja hapa kijijini kwetu, kanasema kanatuweza. Hivi kanatuweza? Leo tunakapa onyo. Onyo. Sasa umefika ule wakati wa kutoa onyo. Tulia wewe. Nini kimekuleta katika kijiji chetu? Hivi wewe ni mganga? Mganga ndele wewe. Unadhani unatuweza sisi wewe? Sisi utuwezi. Unadhani utafanya nini na huo upuuzi wako? Hivi wewe ni nani hasa uje uingilie mambo yetu yasiyokuhusu? We nani? Unataka tutafune vifupa vyako hivyo? Tutafune vifupa hivyo. Hivi anatutosha huyu? Sasa basi, kabla hatuja kutafuna, toka, rudi ulikotoka. Mkuu, huyu asiposikiliza niachia mimi, tammaliza. Kijana, umesikia? Hili ndio onyo la mwanzo, onyo la pili na la mwisho. Ondoka kijijini kwetu. Kachimbu wentofe. Kulunga. We kachimbu wentofe. Kulunga. Wentofe. Kulunga. Wentofe. Kulunga. Wentofe. We kachimbu wentofe. Kachimbu wentofe. We kachimbu wentofe.
Kuberekane we palumanza pasho mwandebu wale. Kuberekane palumanza pasho mwandebu wale. Kuberekane we palumanza pasho mwandebu wale. Kuberekane we palumanza pasho mwandebu wale. Chomwandebu we chomwandebu wale. Chomwandebu we chomwandebu. Kijana, tulikuonya gizani, haukutusikia. Sasa leo ndio mwisho wa maisha yako. We, hakuna mnachonisumbua mimi. Nyinyi kwangu ni watoto wadogo na waweka hapa. Mimi siogopi. Kama ni ujinga mlifanya kwa kipindi kile, hapa hamfanyi. Hapa hamfanyi ujinga wowote. Vijana wangu, tulimuona usiku tukamuona kwa mbali. Kumbe kana nyama bwana. Kamenona. Kana vinyama nyama. Wewe, wacha. Kijana, tamba tambo zako, tambo zetu hutani. Mimi nawamaliza. Mimi ndo mjukuu wa Mkwawa, Mkwavinyika Muyugumba, Luhuma Kumalungulu, Maganga Meru, na wateketeza Luhuma Palula Pevilima Manyanya. Kuberekane mwe palumanza pasho mwandebu wale. Kuberekane mwe palumanza pasho mwandebu wale. Chomwandebu ho chomwandebu wale. Chomwandebu chomwandebu wale. Kuberekane mwe palumanza pasho mwandebu wale. Kuberekane mwe palumanza pasho mwandebu wale. Mimi mambo ya hapa kijijini kwenu yamenishinda. Mimi maamuzi ninayochukua ni kuondoka.